Barabara kabisa, mtazamaji wa Capuchin TV. Tumekuja tena katika kile kipindi chako cha kwaya zetu ambacho unakipenda na unakienzi sana. Basi, leo tunayo kwaya ambayo ukitazama kwa kweli wanapendeza sana. Lakini, nje, hawa wanakwaya sauti zao zikoje? Kwa sababu kwa kawaida tunaanza kwa kufungua vinywa vyao, alafu tunaweza kusikia sauti tamu ambazo wanazo imba nazo siku hii ya leo. Alafu baadaye kidogo tutaweza kuwajua ni akina nani. Nivyo basi bila kuongea sana, kwa sababu najua uko na ile hamu ya kutaka kujua hizo nyimbo na kusikia sauti zao. Basi niwapatie muda waweze kutupatia vibao vyao vya kwanza viwili, alafu tutaweza kujua ni kwaya kutokea maeneo gani, alafu wanaitwa akina nani. Kwa hivyo karibu mwalimu, utupatie wimbo wa kwanza. Thank you.
Yesu niende. Tawi hutulika na kwa matunda yake.
Nam ndugu mtazamaji, nakwambia leo hata mimi natoka na jasho. Manake nyimbo hizo nakwambia, umesikia na hicho kibao chao wanakinachoondoka sasa hivi hewani kwamba tenda wema nenda zako. Usisubiri uanze kusifiwa sifiwa hapo. Manake katika huu ulimwengu kadiri ya vile wamesema, binadamu wengi ukishawatendea wema wao wanachomoka za kwao. Wengine wanakupiga mateke, wanasema alikuwa anajionyesha. Unafikiri? Kwa hivyo ni dunia vile ilivyo. Lakini nafikiri tunaweza badilika. Haya mambo yanaweza kuwa tofauti. Tunataka kuwakanusha hao waimbaji. Hivyo basi naenda kumwalika moderator, yani muimbaji mmoja ambaye huku Nairobi tunasema anaitwa moderator, lakini na huko labda wanamuita chairman au chairperson, ili aweze kutuambia jambo moja kuhusu ilikuwa. Naam, naomba ujitambulishe kwa mtazamaji aweze kutambua wewe ni nani. Kwa majina ni Katikista Justus Mushangi, ambaye ni mwenyekiti wa hii kundi ambayo unayotazama. Kundi lenyewe kwa majina Kristu Mfalme Milele Melodies International Choir. Kuna kitu hapo nataka uelewe. Huyu ni katekista. Yaani unajua makatekista huwa wanafundisha dini, lakini hata pamoja na kufundisha dini yeye anaimba kwaya. Katekista wewe unao tutanzama kwa sasa, challenge. Umemuona ndugu yangu hapa na umesikia kwaya inaitwa Kristu Mfalme. Na unasikia ni international. Hivi ebu type hapo uniambie inakaa international. Angalia utype uandike hapo. Uniambie hiyo inakaa international ama iko vipi? Alafu ebu tuambie, hii kwaya ndio ikuwa international. Manake ina maana kwamba mna wana kwaya kutoka Mombasa, wengine kutoka Kisumu, wengine kutoka tuseme huko wapi? Nigeria. Ebu tuambie, hiyo imekuwaje international? Ama ni au wana kwaya ni wa parokia moja, kigango kimoja, ama wanatoka nchi tofauti tofauti? Kwa sababu kweli tumetoka katika vigango mbalimbali katika diocese ya Embu, ambapo tumekusanyika pamoja kwa ile msukumo wa talanta ambaye Mungu ametujalia bure, na tukaweza kuja pamoja ili tuweze kumtukuza Mungu. Na kwa sababu Kristu alienda ulimwengu mzima akieneza injili, vyo basi hatuna budi tukafungua hiyo mianya ili tuweze kuingia ulimwengu mzima, diposa jina international, ili tuweze kufikia kila mtu pasipo ubaguzi, kwa sababu Kristu hakuona ubaguzi. Ya umesikia, basi kutokana na kwao ni kwamba hii kwaya imetokea katika maeneo ya Embu. Kwa hivyo huko mashinani tumeanza kuwashika. Yaani nakwambia tunafika pale, na kama nyie mnataka kufika hapa, basi tuleteeni nyimbo zenu, mje kwaya yenu, tuweze kuimba nanyi papa hapa studio ni kwetu.
Hivyo basi ningependa tu atujibu swali moja. Yaani kwamba hii kwaya mbona naona imechanganyikana kina mama, wazee na kunaona kuna vijana. Vipi mnatumia namna gani, binu gani ili kuhakikisha kwamba mmepata hao wanakwaya wote? Kwanza kusema kweli, Kristo akikuita atakuita kwa umri wowote. Hivyo basi tukaweza kuja pamoja kwa hilo msukumo ama kwa huo msukumo ili tuweze kufikia kila mtu. Hatujaweka ile tunasema age limit ama kiwango chochote katika umri. Basi tukaweza kuwa mpaka tuko na watoto wetu ambao kunao wako hapa, wako na familia, kuna mzee. Tukaweza kuja mpaka katika hiyo level ya vijana, tutumie nguvu zetu ili tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi singependa kuongea mengi, tutazidi kujuzana mengi. Hivyo basi tutaenda kupata vibao vingine viwili kutoka kwa hii kwaya, kwa sababu sauti zao nimesikia, alafu si mmeona vile ngoma iko sawa. Hivyo basi endelea kutegea tegea hapo hapo ulipo, alafu utuandike ujumbe mfupi, tuma arafa, alafu tutaweza kusoma hapa katika studio yetu tuweze kujua unajihisi haje. I say watu wa huko Embu tunawategea sana, leo mko live hapa hapa Capuchin TV. Kwa hivyo tupate vibao vingine viwili, alafu tutaweza kujua mengi kuhusu hii kwaya. Endelea kutuma ujumbe zako.
Kufangio kimechacha Kufangio kila mtu Akijui kubagua Siwa haki na kitami Kufikiri wako sawa Siwa wani wakidisha Kukatiu makikare Chunga Yeah.
Ya. Naam, ndugu zangu, nawaambia, yani hizo nyimbo, kwanza ukitangulia na ule wa kwanza, unasikia wanasema kifangio kimechacha. Sijui hicho kifangio kimechacha kuelekea upande gani. Kwa hivyo basi wewe mwenyewe utajua hiki kifagio. Kuna kitu kimenifurahisha sana. Sijui kama umefurahia kama mimi. Wamesema shikilia yule uliye naye. Mimi sijui yule aliyetunga huo wimbo alikuwa na makusudio gani. Hivyo basi nitaenda kusoma arafa zenu ambazo nimezipata hapa studioni. Kuna mtu anaitwa Justina Katunge, tuned from Japan, congratulations. Guy, injili ya Bwana iendelee mbele kwa kweli Justina, kama uko Japan. Ya basi utusalimie Jang Huang. Basi tuweze kujua hiyo inamaanisha nini. Alafu kuna mtu anaitwa Likim Pablo, anasema kwamba I would like to join you guys. Singing and dancing for Christ is my passion. Be blessed from Kangundo. Huyo anatucheki kutoka Kangundo pale. Tunafurahia sana. Alafu kuna mwingine anaitwa Agnes Ngari, anasema watching, tuned in. Alafu kuna mwingine anaitwa Vero Karis, anasema kwamba is tuned from Oloitikos Parish, Gong. So huyo tunamjua Mkristu wa parokia mmoja pale maeneo ya Oloitikos. Alafu kuna mwingine hapa ameandika hata lugha yenyewe ni ya sijui ni Kiarabu ama ni nini jina, mimi siwezi soma. Amesema tuned in. Alafu bado kuna wengine, kuna mwingine hapa ametumia ujumbe, amesema good choir, namba yako inaishia na 562. Ananiambia kweli hiyo choir inapendeza sana. Kuna ingine ambaye namba yake inaishia na 424. Anasema, hey father, choir iko poa kabisa. Nawaombea nehema ya Mungu katika uimbaji wao. Yanawaambia hao waimbaji yani wako swafi. Na umesikia wanasema kwamba tushukuru Mungu kwa jambo lolote. Uwe umevikwa na mabaya, labda mko pale na mnaomboleza, basi mpokee pole zetu, lakini mshukuru Mungu kwa sababu katika safari hii kishaisha, basi tutaweza kupunga mkono, tutaweza kutoa mkono wetu wa buriani hapa, alafu mwisho wa siku tutahamia huko aliko tuwaidia makao. Hivyo basi nitamwalika choir master, kwa sababu kwa kweli hii choir haiwezi kuwa inaimba hivi na haina mtu ambaye anaiandaa. Hivyo basi namuomba choir master akuje hapa, yani
master. Sijui anakuanga master wa confusion ama ni master wa kuandaa kwaya. Hivyo basi ujieleze, wewe ndo nani? Alafu tuambie, ni kuuliza maswali machache. Jina lako? Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Kwa majina ni Geoffrey Maranga Mkua. Ni mwalimu wa kikundi hiki cha Milele Miracles. Umesikia Maranga, manake si umesikia anatoka wapi? Huko Kisi. Kwa hivyo hii ni international choir na unasikia ni international. Maranga, hebu tuambie, hii choir ndio hizi sauti zitoke hivyo. Alafu wana dance safi. Hivi mnafanya aje ndio haya mambo yatokee? Ama kwa kweli sio mimi peke yangu. Walimu ni wengi, hata ukiwaona hapa wana dance wote ni kama walimu. Ndio naona wanafanya vizuri. Kwa hivyo mimi ni mwelekezi tu. Lile wanasema ndio tunafanya. Maanake unamaanisha hata hao wote wanasimama hapa ni wanakwaya au ni walimu? Ni walimu. Sijui ya kwenu bado mnaendelea kugongana gongana, nani anafaa kuwa mcheza kinanda, sijui nani anafaa kuwa conductor, nani anafaa kuwa mwalimu. Unaona hao wote wana dance na wanasema wote, wengi wao ni walimu. Ni changamoto kwa kwaya yenu. Nikuulize jambo moja, ni changamoto gani unakutananga kwa sababu hii ni international choir? Watu wanatoka mataifa mbali mbali. Nitaita wa Tanzania muwaone, msicheze, hii choir msicheze. Iko na watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Ni changamoto gani unapatana nazo katika uimbaji ama kufundisha choir kama hii ambao watu wametoka taifa mbali mbali, matabaka mbali mbali, mikoa mbali mbali? Changamoto gani kubwa unaona kwanza ni threat sana kwa choir kama hii? Changamoto ni mingi. Lakini kikundi cha Milele kina ombi moja, na ili ombi walielekeza kwa Kristo Mfalme mwenyewe ambaye ni msimamizi wa kikundi. Tunaelewa kwamba uimbaji pia ulikuwa umeanzwa na Lucifer ambaye alikuwa malaika wa mbinguni. Kwa hivyo tunafanya kazi ambayo tunapigana. Kuna wa Lucifer na kuna wa Mungu. Nazi kama kikundi cha Milele tukasema kwamba tusimamiwe na Kristo Mfalme mwenyewe. Kwa yale magumu atatuelekeza, manake sisi ni kama tumefungwa macho hatuoni kule tunaelekea. Hiyo ndio inatusaidia aswa kwenda vile tunaenda. Changamoto vile unajua ni nyingi kwa waimbaji, kupatikana kwa mazoezi, pia katika kufundisha. Sile tabia siko kwa kwaya zile zingine ndio ziko hapa, lakini Kristo ndio mwelekezi. Mmesikia? Zile shida ziko kwa hiyo kwa ya kwenu, msifikiri hawa they are exempted, wako nazo. Lakini wameweza kung'ang'ana wakaimba nyimbo kama hizo unaona. Na ukiangalia ni kwaya ambao wamejitahidi sana. Na wako na uongozi wa mwalimu ambaye ni wa kipekee sana, kwa sababu wengi wao hata nao tunasikia ni walimu. Hivyo basi mtazamaji, nyie labda umekosa kwenda kwaya, labda ulienda huko ukapigwa kamushene kidogo, ukasema siwezi. Usipovumilia katika hii dunia hakuna mahali utawezea. Watakusema hata huko unafikiri umeenda kujificha, watakusema bado. Kwa hivyo rudi kwa kwaya tuweze kuimba pamoja. Nimependa sana huu uimbaji. Hivyo basi tutaenda kupata wimbo mwingine mmoja. Alafu baada ya ule wimbo nitamuita mwana kwaya mmoja, na yeye aseme kitu kukuhusu wewe ambaye umeshindwa kuimba. Hivyo basi mwalimu, utupatie wimbo mmoja. Ehe. Ningependa kusema jambo moja kabla niondoke. Hizo nyimbo mmesikia, sisi hatukai tukaota ndoto tukazitunga. Ni nyimbo ambazo zimekaliwa chini, tukafikiria kulingana na mazingira yalivyo tukiwa viongozi. Lakini kuna engineer mtunzi ambaye ametunga hizo nyimbo. Na itakuwa ni vibaya sana mimi kama mwalimu kuondoka hapa bila kumleta. Sisi tunaangalia dhimu, tunampatia anaenda anatunga. Kwa hivyo ningeomba tu huyo engineer ambaye ametunga hizo nyimbo aweze kuja alafu asalimie. Engineer. Na maanake mkimuona vile ana dance kama engineer, unajua kwetu tunasemanga kwamba ukiangalia ndume yule ambaye amezaa madume wote anakaanga hivi hivi tu. Na huyu ndo mwenye kutunga hizo nyimbo. Msimuone hivyo. Gari la moshi linapita, unaona huo wembamba wa reli, usifikiri
gari kubwa, maneno ya muhimu sana yanatoka, yamepangwa kwa mpangilio wa nota. Hebu waambie kitu kimoja kuhusu utunzi na hii karama Mungu amekujalia ya kutunga nyimbo. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina anaitwa Onesimus Solomoni Musioka Kisumu. Ninatoka jimbo la Kitui, Kitui Diocese. Kuhusu utunzi wa nyimbo, sie ule ugali ushibe na maharagwe. Alafu useme utatunga wimbo, hautatoboa. Utunzi wa nyimbo inafaa uwe katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akufunulie, akufundishe. Na kila wakati ndio utunge wimbo mzuri, inafaa uwe mnyenyekevu, ndio Roho wa Mungu akufundishe kutunga nyimbo nzuri. Mmesikia vile amesema, sio kula ugali ushibe, ni kutafakari injili, kutafakari maneno ya Mungu na kuomba Roho Mtakatifu akufungulie ili uweze kutunga wimbo mzuri. Hongera sana. Mmesikia, hiyo ni jimbo ya Kitui, mko represented here. Suleiman, na Suleimani mnamjua kwa kweli, atakuwa ana hekima sana kwa sababu ya hizo nyimbo. Hivyo basi asante sana kwa utunzi wako bora sana, na tutaenda kupata wimbo mmoja, alafu mtanipatia mtu mmoja ambaye ataweza kutupatia maneno ya muhimu katika uimbaji. Karibu tena wimbo mwingine. Tukazipaze sauti zetu tukimwimbia Yesu Kristo mfalme wetu.
tuongoze tunao kuamini, uyatawale maisha yetu yote, mawazo na maneno hata matendo yetu. Hizi nyimbo kwa kweli leo mmesikia Kristo ni mfalme. Ni majasho tu yananitiririka na kuambia huti wa mgongo sasa hivi. Yaani maji tu yanapita. Arafa zingine niende nikazisome hapa kabla hatujapata mazungumzo kidogo. Kuna ndugu kuna mtu anaitwa Sam Dongo anasema tuned from Odhaya Nyeri. Kwaya iko top, yani awako bottom, wako top. Na kuambia yani hii kwaya iko chonjo. Alafu kuna Maria Deritu, anasema tune from Wamanga Parish, Nyeri. Wamangana Parish, Nyeri. Anasema ye yuko chonjo, ana watch. Alafu kuna mwingine anajiita John Kings, anasema kwamba is tuned from Rome, Italy. Brother Simon, I salute you together with that our great choir. Cheers, oh, ongereni sana. Ya, nakwambia hapa kuna msee ana watch kutoka uko Roma. Alafu kuna mwingine anaitwa Purity Jagi, anasema tuned from Embu. Kwa hivyo unaona wasee wa Embu wameanza kutokea tokea hapo. Wanasema yani hii choir wanaiona safi kabisa. Alafu kuna mwingine anaitwa Gatogi Caroline, good job. My good people, I really miss you all. But all in all, tuko pamoja sana na wapenda. Yana sisi tunakupenda sana. Usifikiri kwamba tuko hapa, sisi tunakupenda vile vile. Alafu kuna huyo mwingine anaitwa Kache Kadzo. Huyo atakuwa ni kutoka Mombasani huyo yani. Kache Kadzo Kadzo anasema kwamba shalom fellow youth and a big up to the whole team. Kuimba ni kusali mara mbili, ayo ni maneno ya mtakatifu Agostino wa Hippo. Anasema tuned live from Diani South Coast. Nimekuambia huyu Kadzo yani lazima. Basi watu wa Mombasani tunashukuru sana kwa sababu mnaendelea kutupatia maneno ya muhimu sana. Alafu kwa hivyo basi kuna mwingine anaitwa ngoja nipate, anaitwa Dae Tura, anasema good job my people. May God bless you all watching from Marsabit. Na ukumbuke kwamba hawa ni watu tunasoma arafa zenu moja kwa moja. Yani hapa studio nawaambia hii station namba moja yani Capuchin TV inakuletea nyimbo za murwa kabisa yani. Kuja kuwafurahisha. Sasa hivi unasikia vile ninaema. Sio kupenda kwangu, sio kwamba mimi ni mnene. Yani hii kwaya imenifanya nikatokwa na jasho. Basi nimwalike mmoja wa wanakwaya ili aje hapa nimuulize jambo moja. Kuna kitu kimoja ningependa mjue. Ukiangalia kuna kanda fulani ya hii kwaya iko pale kwa YouTube. Yaani ukifika pale subscribe na ubonyeze, yani ulike kwa sababu hii kwaya ni ya maana sana. Nilimuona huyu dada. Kwa hivyo ningependa basi aseme kitu kimoja kuhusu sisi waimbaji ambao tunaimba. Wengine tunasemanga nilikuwa ninaimba nikiwa mtoto, siku hizi haimbi. Sasa usikie vile wao wanapambana na changamoto zao. Karibu na utuambie kwanza jina lako. Kwa majina ninaitwa Catherine Njeru kutoka pale Embu, mimi mzaliwa wa Embu County. Tunafurahi kuwa hapa Capuchin TV. Kwa waimbaji wenzangu wale walikuwa naimba hapo awali wakalemewa, na wale wanaendelea kuimba,
Hakuna muujiza. Jambo ni kung'ang'ana, kuendelea kuimba, kufanya practice ama mazoezi. Kama vile mwalimu wetu amesema, sio kukula ugali na kutoka kutunga nyimbo, na sisi sio kukula ugali ama kulala na kuamka kuimba. Huwezi imba kama hapana ya yale mazoea. So ni vizuri tufanye mazoezi ili tuweze kuimba, na sio kuimba tu, ni kuimba vizuri. Hivyo basi mmesikia, kwa sababu huwa wanaongeza huo msamiati kwamba sio kuimba tu, wanaoimba mara mbili wanasali. Sio kuimba tu, lakini wanaimba vizuri. Ndio wanasali mara mbili. Kwa hivyo mmesikia hayo maneno, nyinyi ambao mmeacha kuimba nyimbo hapo, mnafikiri kwa kwaya kumejaa mushene. Mnaona watu wamesimama hapa, wame, yani huo mushene usifikiri wameacha, upo tu. Lakini wanasema Kristu mfalme mbele. Alafu mambo mengine yanakuja nyuma baadaye. Mm-hmm. Kwa hivyo basi asanteni sana. Basi tutaenda kupata kibao cha mwisho ambacho kitatufanya tuondoke katika mitambendi hapa mitamboni. Na kipindi hiki kwa kweli umekuwa nami ndugu Simon Wambua, tuliachana hapo awali. Wakati ule nilikuwa ndugu, sasa hivi nimefanywa kuwa shemasi, na ninamshukuru Mungu sana. Kwa hivyo sauti za kwaya zetu, tunawapenda sana wadhamini wetu na nyinyi wote ambao mnatutazama. Hadi tutakapokutana tena Jumamosi ijayo, basi nawaalika waweze kutupatia kibao chao cha mwisho. Asanteni, na mwalimu karibu utupatie huo wimbo.
vyote visifu kwa furaha. Haleluya. Enyi viumbe vyote duniani, imbeni tukuzeni sifa za Bwana. Kapuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji. Amri za Mungu. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue. Usizini. Usiibe. Usiseme uongo. Usitamani mwanamke asiye mke wako. Usitamani mali ya mtu mwingine. Amri za Mungu. Kupata amri za Mungu. Kama sikiza tuni yako, bonyeza neno sikiza likifuatwa na nambari 738102 51.